Somo letu hili, fungu letu kuu tutakalokuwa tunatembea nalo ni Zaburi 42:11. Mwenye Biblia tusomee fungu kuu. Zaburi 42:11. Zaburi 42:11. Ndio. Nasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye haki ya uso wangu na Mungu wangu. Na kauli mbiu tutakayokuwa tunatembea nayo katika hili juma la afya la STH. Nikisema akili yenye afya, unasema maisha yenye furaha. Akili yenye afya, maisha yenye furaha. Basi hata kidogo na nyuso zenu zisadiki basi swala la furaha. Akili yenye afya, maisha yenye furaha. Taanza na utangulizi. Maisha ya kila siku yamejaa changamoto mbalimbali zinazohitaji maamuzi, uvumilivu na uwezo wa kukabiliana nazo. Vijana, watu wazima, wafanyakazi na hata viongozi hukutana na hali zinazoweza kuleta huzuni, hofu, wasiwasi na shinikizo la maisha. Mambo haya yasiposimamiwa vizuri yanaweza kuathiri afya ya akili na ustawi wa mtu kwa ujumla. Msongo wa mawazo au kwa Kiingereza tunaita stress ni hali ya mwili au kiakili kuitikia changamoto, matatizo au shinikizo la maisha. Msongo unaweza kuwa wa muda mfupi au wa muda mrefu kulingana na chanzo na namna mtu alivyo ukabili. Tuangalie katika sababu za matatizo ya afya ya akili. Sababu ambazo zinazosababisha asilimia kubwa sana kwenye afya ya akili ni changamoto za kiuchumi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Migogoro ya kifamilia, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, magonjwa, upweke na hofu kuhusu maisha ya baadaye. Nikianza hapa na changamoto ya kiuchumi, hii na yenyewe na sisi inatukumba sana. Yaani unakuta mtu anasoma lakini unakuta ana mawazo makubwa. Yeye anakuwa na matarajio makubwa sana. Yaani anataka vitu viende kulingana na yeye anavyotaka kwenye akili yake. Kweli jamani, tunataka tufanikiwe. Lakini hebu tujaribu basi kupanga na yaani ukae chini useme kabisa mbana ndani ya huu mwaka nitajifunza kitu fulani tu. Nikiwa niko free nitajifunza kitu fulani. Angalia kitu hicho kimoja. Usiwe na yaani usiwe mtu wa kubeba vitu vingi sana ambavyo hata kuvitekeleza inakuwa ni changamoto. Alafu unapokuwa unamuona mwenzako yupo katika hali fulani, yaani na wewe unataka muendane bila kujua mwenzako amefanyaje mpaka hadi kufika pale. Tuwe ni watu jamani tuwe ni watu ambao wakupanga kwa mchakato. Yaani tupende mchakato. Tusipende kutoka step moja, yaani tusipende kuruka. Yaani tusipende kuruka. Kama una mpango wa kuwa mtu mkubwa, inabidi uanze kujipangilia kuanzia sasa hivi. Na swala kama la uchumi tunajua kwamba linaendana na nidhamu, si ndio hivyo? Bila kuwa na nidhamu huwezi, si ndio hivyo? Kwa hiyo huwezi kusema eti kwamba wewe unataka milioni 100 au milioni 5 ili kusudi uweze kufanikiwa kiuchumi. Hiyo ni changamoto. Hizo milioni 100 nani atakupatia? Yaani uweza tu kujiassess mwenyewe kwamba mimi na nidhamu au sina nidhamu. Jaribu hata kidogo tu kusema kwamba bana, nataka nijipatie tu kwamba leo naamka saa 12. Napitia hata Biblia au nasoma hata vitabu vya uchumi vinavyohusiana na masuala ya uchumi. Nidhamu ni kile kitendo ambacho wewe unakuwa na uwezo. Yaani unaona mwili kabisa hauwezi. Yaani mwili unakataa lakini una force kufanya kitu fulani. Hiyo ndio nidhamu. Lakini tofauti na hapo, basi unakuwa unaongozwa na miemko. Ukilingana kwamba mwili wangu unataka kufanya kitu fulani. Sasa kama kweli
tunataka kufikia level fulani au tuweze kuwa na uchumi wa kujitegemea, lazima tuwe tuna nidhamu. Na nidhamu tuchague kitu kadogo tu, kwa sababu ukiweza kitu kidogo unakuwa unajipatia, yaani unakuwa unatengeneza confidence kwamba naweza zaidi. Na hili swala, kuna matumizi mabaya ya mitandaoni. Kwenye masuala ya mitandaoni hapa, ningependa kushauri kitu kimoja. Hizi mitandao sasa hivi jinsi ambavyo wameziprogram, yaani mfano kama unapenda kufuatilia masuala ya project ndio itakuletea hivyo hivyo, ila kama unapenda kufuatilia vitu fulani ndivyo itakavyokuwa inakuletea hivyo hivyo. Kwa hiyo jamani, tuzitumie vizuri. Mimi mwenyewe kuna vitu baadhi najifunza mpaka wa leo, nikiwaga nafanya labda kazi na kuwa najiuliza kwamba kuna siku moja nitaka kufanya kitu fulani siku nzima, yaani kilinisumbua kweli kweli mpaka nikawa na bushi, afu nikuja kuona jinsi kinavyofanywa mpaka nilibaki nacheka mwenyewe. Kwa hiyo jamani, kwenye mitandao jamani, tuzitumie mitandao vizuri. Tuingie sasa kwenye somo letu la kwanza. Hii ilikuwa ni utangulizi tu. Somo letu la kwanza linasema maombi na neno la Mungu, dawa kwa afya yako ya akili. Maombi na neno la Mungu, dawa kwa afya yako ya akili. Fungu la kukariri ni Wafilipi 4:6-7. Mwenye Biblia tusomee. Atusomee Wafilipi 4:6-7. Ndio. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Fungu la 7. Ndio. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote ikawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tunaona hapa tunaambiwa kwamba silaha mbili muhimu za kulinda afya yako ya akili ni maombi. Silaha ya pili ni neno lake. Kwenye neno lake hapa inatusaidia sisi kuona kwamba kuna watu kama Ayubu, si ndio hivyo? Ayubu alipoteza kila kitu. Yeye alipoteza kila kitu, lakini aliendelea kuwa na imani. Na siku zote tunasema kwamba yani imani ni kile kitu ambacho tunaona kabisa kwamba kitu fulani yani hakiwezekani. Yani upo kwenye nyakati ambazo unaona kabisa hii siwezi. Afuka. Yani unaendelea kuamini. Hiyo ndio imani. Sio pale kitu fulani unaweza ukakifanya wewe kwa uwezo wako. Yani pale unavyoona mambo yako kabisa hayaendi vizuri. Hiyo ndio imani. Na ukaendelea kumtumaini Mungu. Umuhimu wa maombi kwa afya yako. Tuangalie hapa kwenye umuhimu wa maombi kwa afya ya akili. Maombi ni njia ya kumimina mizigo yetu kwa Mungu. Tunapoomba tunakiri kuwa hatuwezi kubeba kila jambo peke yetu. Neno la Mungu hutupatia ahadi, tumaini na mwongozo unaotuliza akili. Mimi naamini ya kwamba ukimwona mtu fulani yuko bora katika kitu fulani, basi ujue huyo mtu anapenda kujifunza zaidi yako. Sio hivyo? Na ndio maana mwanafunzi ambaye ni msikilizaji ni mwanafunzi ambaye ni bora sana, kwa sababu ule muda ambao mwalimu anapokuelekeza afu unakuta unaongea na mtu ni muda ambao unaopoteza, ambao ingebidi ufanyaje? Ujifunze. Kwa ukiwa msikilizaji zaidi utajifunza vitu vingi sana, na hii yenyewe tunaiona hata kule field. Kwa tuwe ni watu watafiti, na ukimwona mtu fulani yuko bora katika kitu fulani, jaribu kuunganika naye, kwa sababu wanasema chuma unoa. Ukiwa na marafiki zako wafanya biashara, basi ujue na wewe ndio mfanya biashara anayekuja. Lakini kama marafiki zako ni walevi na utabangi, na wewe utaangukia kwenye lile kundi. Kwa hiyo tunapokuwa tunachagua marafiki tuwe makini sana. Sijasema kwamba tuwatenge watu wengine, tuwe nao karibu, lakini tuwe makini. Yani wale watu ambao tunao share nao, unaangalia sehemu ambayo itakao kufeva, itakao kutoa sehemu moja kuweka sehemu nyingine, kwa sababu kuna watu ukiwaambia kitu fulani anakuambia kabisa yani wewe huwezi. Hakuna kinachoshindikana jamani. Utafiti mwingi unaonyesha kuwa watu wenye maisha ya maombi na tafakari ya kiroho
huwa na uwezo mkubwa wa kukabiliana na changamoto za maisha, kwani maombi huambatana na imani ambayo hutupatia tumaini katika kila jambo au kila wakati ambapo tunamkabidhi Mungu mahitaji yetu kupitia maombi. Tukiwa na imani, anayatimiza. Maombi hupunguza mzigo wa mawazo, kwani maombi ni mawasiliano yanayoponya akili na moyo. Bwana anatuita tuzungumze naye, Isaya 1:18. Haya ndio tusemezane. Bwana asema, kuficha huzuni, hofu, hasira, maumivu kunaweza ongeza msongo wa mawazo, lakini kuzungumza kunatoa furaha, kupata auheni. Hivyo Yesu ndiye rafiki yetu wa kwanza wa kumweleza mambo yetu, nasi tutapata auheni. Kwa hapa tunaona ya kwamba tuwe ni watu wa kuachilia mambo, kwa sababu ukiwa ni mtu wa kushikilia mambo, unakuta mtu fulani kakukera, afu wewe bado umeendelea kuishikilia. Afu mimi ndiye kukera, nakula mara 3, navaa, napendeza. Kwa hiyo yani unabakia wewe mwenyewe unafanyaje? Unakuwa unaendelea kufanyaje? Kuumia. Yaani mafanikio yako, mafanikio yetu sisi binadamu yapo kwa njia kujicontrol kwanza sisi wenyewe. Sio kumcontrol mtu. Inabidi kwanza uanze kujicontrol mwenyewe. Kwa sababu watu ambao watakao kusababishia misongo ni wengi. Sasa je, utaishi maisha ambayo mtu fulani tu akiamua kukukela na kukela? Hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima jamani tujifunze. Na tunajifunzaje? Kwa kupitia neno la Mungu. Kwa sababu tunaona hata Ayubu na yeye alikutana na changamoto kama hizo. Lakini kwa kuwa alikuwa ni mtu msomaji, alimtegemea Mungu. Changamoto alizokuwa na licha ya changamoto zote, lakini bado aliendelea kusimama imara. Katika akili inayozaa matunda kutakuwepo na ukuaji katika kuyaelewa mambo ya kimungu, ambako kutakuwa na ngome dhidi ya majaribu. Christ objective lesson. Kwa tunaambiwa kwamba tunapomtegemea Mungu, basi hata sisi hali zetu za kiafya zinakuwa. Lakini sasa hapa akili zetu za kiafya zinakuwaje? Ndo lazima tufanye, yani tuwe ni watu wasomaji. Usiishie tu kwenye Biblia. Kuna vitabu mbalimbali ambavyo vinavyohusiana na masuala ya afya. Afu na ni kitu ambacho nimekiona. Yaani unakuta mtu yuko vizuri kwenye mambo, yani mambo ya kusoma, anasoma mambo ya mahusiano anafanya, ya uchumi anafanya, ila katika swala la afya anasahau. Jamani, sisi tunasoma hapa, lakini yani bila kuwa na afya nzuri, hata hii elimu ni bure. Huwezi ukafanya utume kama una afya nzuri. Una ndoto za kuwa mhubiri mkubwa, wekeza kwenye afya yako. Una ndoto ya kuwa daktari, una ndoto ya kuwa engineer, una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, wekeza kwenye afya yako, kwa sababu afya yako ndio mtaji wa kwanza. Usipokuwa na afya nzuri, basi huwezi. Kwa hiyo kwenye swala la afya, tutafute vitabu mbalimbali, na mimi nitakapokuwa na vipata nitakuwa na share, ila nitakuwa nawapatia taarifa kwamba bana kuna kitabu fulani na kiweka status. Tuwe tunapitia jamani. Sisi yani kuna baadhi ya magonjwa ambayo tunakutana nayo, ambayo kama tungekuwa ni watu watafiti zaidi tungekuwa tunajiepusha na hayo magonjwa. Lakini kwa kuwa ni watu ambao unakuta tumewekeza muda mwingi kwenye kuperuzi, muda mwingi kwenye kufanya mambo yetu, kwenye kusoma, afu kwenye swala la afya tunakuta tuko chini. Ndio unajikuta yani unaenda kutibiwa kwa gharama kubwa sana. Na wakati kuna wenzako tu hapa wanamaliza hata mwaka mzima hawajui ladha ya kidonge ikoje. Kwa sababu gani? Wapo makini. Na wote tunajua ya kwamba tumetokea katika familia tofauti tofauti. Basi kwa kuwa Mungu amekubariki mpaka umefika hapa na uwezo unao, keza kwenye afya yako. Ukipata hela, tenga kabisa kwamba bwana, hii hela ni kwa ajili ya afya yangu. Nunua matunda, nunua blender, tengeneza juisi nzuri. Tafuta vitabu ambavyo vinavyo kuonyesha mlo unabidi uweje. Kula.
Vinginevyo tusipokuwa watu, yani tusipotumia chakula kama dawa, basi tutatumia dawa kama chakula. Kwa hapo ni namna tu sisi wenyewe tutakavyoona tunachagua kitu gani, lakini sisi kama vijana, jamani, afya ni kitu ambacho ni kipaumbele sana. Yaani bila afya basi tuna mipango mingi, lakini kama ni wagonjwa hatuwezi kuifanya kwa ufanisi. Afya ya akili si swala la akili peke yake, pia la kiroho. Maombi na neno la Mungu ni dawa ya kila siku kwa moyo uliochoka. Unapoamka asubuhi, fanya maombi na kusoma neno la Mungu ili akili iwe sawa. Inapoanza siku mpya, vivyo hivyo kwa wakati mwingine. Hivyo panga muda wako kwa ajili ya mambo na kusoma neno la Mungu ili kukuimarisha kiroho na kimwili. Tunashauriwa hapa tuwe na ratiba sisi kama vijana, kwamba mimi nitaamka saa 12. Nitakapoamka saa 12, swala la kwanza nitamshukuru Mungu kwa kuniamsha salama. Nitasoma ukurasa mmoja wa Biblia. Nitakaposoma ukurasa mmoja wa Biblia, nitapitia masomo yangu kama ni moduli. Lakini tunapokuwa tunapanga na ratiba kama hizi hapo, tupange ratiba hata ya kuweka hata kama ni nusu saa ya kupitia, ya kusoma vitabu mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya afya. Na siku moja jamaa wangu alikuja akakuta nimepika chakula hapo sijaweka mafuta, akasema vitakuwa vizuri kweli. Nikamwambia wewe tulia. Alipokula akasema kumbe bana ni vitamu. Mwenyewe mpikia sungu mpaka alinisema. Kwa hiyo jamani, tusiwe tunakula tu, na tuwe makini sana tunapoenda kuchukua hata mboga za majani. Ukiona mboga za majani ambazo yani ziko smart sana, hazijatobolewa, basi ujue hizo ni hatari kwa afya yako. Ujue zina sumu nyingi sana, kwa sababu kama mdudu ameshindwa kula, basi jue wewe ukila mdudu mwenyewe ameogopa hapo uogopi. Kwa hiyo jamani, tuwe tunaangalia, ukiona kitu ambacho mdudu na yeye ameona kabisa kwamba kinafaa kwa kula, basi jua hicho kitakuwa kina sumu kweli, lakini kiwango chake ni kidogo. Kwa hiyo jamani, tupunguze. Kwa wale wa broiler jamani, punguze jamani. Huu ndio mwisho wa somo letu jamani. Mungu alibariki. Amen. Akili yenye afya, maisha yenye furaha. Simameni tuombe.